Kwani amusomi gazeti? Na saa ile mimi naongea, mnafikiri mimi naongea hewa? Kuna maneno tunaongeanga hewa. I am not talking hewa. I am talking to you reality. So, please, any serious leader will listen to what I am saying and do something about it. Tunaelewana? Because the only thing I find when I come to counties, watu wananiambia, oh, kuna mwanasiasa fulani, alianguka kura, tafutia kazi. Kuna mwingine hapo, alianguka kura, tafutia kazi. Na hawa wengine wote, amuzeni. Na opportunity ndio hii, ina... If we were to get 2,000 people, tukigawana hapa 2,000 people, so kila mtu atakuwa na watu ine ine, ama mbile. So... No? So? Sasa? Munataka tukawane hapa? Sasa niwaulize, nani alikatazwa kupeleka 20 ama 30? Ati amujaambiwa? Munataka kuambiwa na nani? Kwani amusomi gazeti? Na saa ile mimi naongea, munafikiri mimi naongea hewa? What are you... Saa ile mimi naongea, nyinyi munasikianga... Do you understand English or I mean, friends, I mean, wewe, waluke. Si mimi nilikuwa Bungoma. Ulisikia mimi nikisema huku sikia. Sasa, ulikuwa nafikiri, wewe, Murithania, you heard me, I was in your constituency. Nilisema ama sikusema. So, I mean, surely, friends, you know, tuwache hii maneno ya, you know, we like looking for excuses. Yes, wamaua. Si mimi nilikuwa Maragwa, my dear. Iyo maneno yote nimesema kwa sababu nimesema. In public, ukiwa hapo. Sasa, please. I have been, everywhere I have gone, I have not hidden.